Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ngome yangu, nitamkapo ngome nyingine sina, tamkapo jina hilo ngome nyingine sina. Kushukuru, singeli kuwa ni wewe, singeli kuwa na kitu, singeli kuwa ni wewe, singeli kuwa na kitu. Baba wa mbinguni, nipasa kushukuru. Singeli kuwa ni wewe, singeli.
Tuinamishe macho yetu mbele za Bwana Yesu na vichwa vyetu pia tukimheshimu Mungu. Tuombe. Mpenzi baba yetu na Mungu wetu, Bwana wetu, tuko mbele zako tukiwa na mioyo iliyojaa shukrani nyingi kwa upendo wako usioneneka kwa ajili ya tukio hili muhimu sana ambalo Bwana wetu Yesu Kristo umelisema nasi asubuhi, ambalo limekuwa adimu katika mioyo ya wanadamu, lakini kwa neema kubwa Bwana Yesu Kristo umejalia mtumishi wako mchungaji Eric pamoja na kanisa la Mtongani kuja mbele zako kukushukuru kwa matendo makubwa ambayo umefanya. Baba, wote tuko hapa Mungu wetu kuungana pamoja kuleta shukrani zetu mbele zako kwa mambo yote uliyotenda. Hata Mungu, nakumbuka wakati mmoja mahali hapa katika viwanja hivi, katika wakati mmoja kwa mkutano wa vijana mahali hapa, tulikuomba Bwana Yesu Kristo ili upatie kiwanja hiki ambacho mtumishi wako alikitamani. Baba, tuko hapa tukikanyaga ardhi hii kuonyesha shukrani zetu kwamba Mungu umefanya. Umejibu maombi haya Bwana Yesu, umetenda mambo ambayo hayakuwa ya kawaida, kwa sababu Mungu wewe ni asiyeshindwa. Tunakurudishia shukrani Mungu wetu. Tuko hapa tukifurahi pamoja kwa matendo makubwa uliyofanya. Maana Baba, hayo umeyafanya kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya jina lako. Baba, hebu endelea kwa nasi kama uko pamoja nasi katika ibada na wakati huu wa ushirika na kuburudika na kufurahi na kushuhudia. Hebu Mungu kaongoze kila jambo Bwana. Hebu kila mmoja aliyeko mahali hapa afunikwe na uwepo wako, na ile nguzo ya moto ikazidi kwa juu yetu ikitutunze na kutulinda Bwana, hata tufike tamati la tukio hili Bwana Yesu Kristo kwa ushindi mkuu. Tunakabidhi yote mikononi mwako tukiomba na kukushukuru ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu abariki sana.